kwanza kabisa ni afya yangu kwa ujumla. Napoamka najiona afya yangu iko vizuri na kufika shuleni kuzulia vipindi vyote vya masomo. Napendelea somo la hisabati kwa sababu nikijua hisabati nitaweza kufanya biashara bila kuibiwa. Pia nitamfundisha na mwenzangu ambaye ajui hisabati ili aelewe na. Nafikiria mradi wa Prosper umewasaidia wazazi wao kuwatoa watoto wao kuwatumikisha baada ya kupata elimu. Sababu wameingia darasani wakapewa elimu, kwa wamejifunza mbinu mbadala ya kuziwezesha familia zao kuzitunza. They're telling me what they've been doing to prevent child labor. I'm learning from them. And that is an ultimate indicator, I think, of progress. And it's their transformation that we've been able to, as they say, catalyze.